nikaongea kwa kina rafiki yangu, mvua ilikuwa imenyesha. Kufika huko, kuna kijana alikuwa sijui ndugu yake, kanitanganya tukaenda naye kwao. Nilipofika huko, akanifanyia yenye alifanya kufika nyumbani. Miezi ilipita sikuona fiti yangu kama kawaida. Kumbe ilikuwa nimepatikana nikiwa na mimba. Hiyo time ilikuwa ni time ya corona, nilikuwa nakujia nyumbani. Kukuja hivyo, nikakaa nyumbani. Nikakaa tu, sijaambia mama, sijaambia baba. Kanyamaza tu mpaka ilipofika miezi sita, mama tu akaanza kunikundua tu. Kwani leo sikii kuko na shida gani? Nikamwambia tu mama, ukweli mimi niko na mimba na sijui nitafanyaje. Mama akaniuliza na utarudi shule. Nikamwambia mama ndarudi shule. Kaniambia unaenda na mimba shuleni. Nikamwambia mama hata sielewi hapa sasa, niwote ndio utajipanga kwa mimi kwa sababu ulinisa mimi ni mtoto wako. Mama pia akuchali akasema tu hiyo ni hali ya kawaida. Akaenda akaongea na baba akasema hakuna haja ya kutoa mimba, ujifungue alafu shule utarudi. Mara nyingi baba akaniulizia tena, utajifungua mtoto nani atakuchungia huyu mtoto na unaona hapa kazi mingi nyumbani? Nikamwambia baba, vile utaona tu ni hivyo utafanya. Shule ikafunguliwa, nikaenda shuleni na mimba. Nikaenda na mimba shuleni, juzi fenye walifunganga sikufanya exam, nikakuja nyumbani kajifungua. Kajifungua mtoto kijana. Sasa hii mwezi wa tano tuko narudi shuleni na sijui mtoto ndamwachia nani. Mvua ikanyesha, nilikuwa na rafiki yangu tunasoma shule moja. Na tunatoka wote tulikuwa tunakuja saidia huku lakini kwao niko chini. Nje tukakuja, nje nikaenda sasa kwao. Ilikuwa saa saba. Mvua ilikuwa inanyesha. Sasa nikakuja nyumbani venye nilikujanga nikajifungua. Sasa mwezi wa tano hii tuko narudi shuleni tarehe 10. Sijui sasa mtoto